Thank you.
Unaingia kuna pokazi kwa mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba yetu inasomeka kama ifuatavyo. Kitendo cha kwanza itakuwa ni viongozi wetu wakuu watatu kuvishwa koja la maua. Huyu mje huyu anavizo sana yovua yeye hawashi karibu hapa. Kitendo hicho wao tayari kuelekea mikoani kwa ajili ya maandalio kwa rais. Anaevishwa kwanza pale, unaona walivyopendeza. Barabara ruksa kucheza, ruksa kucheza, msiingie ndani tu, mnaweza mkasimama mkacheza hapo hapo. Ruksa kucheza kidumba. Koja watapiga picha, wamekamata na mikono ya mshikamano, washikane mikono, wainue juu ya mshikamano. Sasa waheshimiwa wanakamata na mikono pamoja pamoja, vigeregere kina mama, lete beni kimasomaso sasa, lete beni kimasomaso sasa. Wasishuke bado, msishuke bado, msishuke. Leo mko Zanzibar mjini, msishtuke. Hayo ndo mambo ya Zanzibar. Vigeregere kina mama. Asante, asante, asante wananchi. Vigeregere tena kina mama.
Asante protocol, simamia wenye vitu warudi pahala pao. Asante, asante. Wapigieni makofi waloandaa koja. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada makoja maalum, sasa tutamwita Maalim Khiari kusoma dua ya ufunguzi. Tupate tena ratiba. Maalim Khiari, tafadhali. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuongoze mwendo wetu tunaokuenda. Uwajalie baraka viongozi wetu na uwape neema na nguvu wazidi kututetea. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuongoze vizuri jahazi letu. Tunampelekea salamu na amani mtume wetu Muhammad na manabii mwingine waliobakia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, asante. Wa Tanzania, katiba mali ya wananchi, sema katiba. Katiba! Katiba! Moto, moto, moto! Haki! Peoples! NCCR! Waheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokwisha kusema mwanzo, ni mkutano wa kazi. Hakuna longolongo nyingi. Tunaingia kuna kwa kazi moja kwa moja. Kwa tunaomba wananchi, kaeni kitako. Kaeni kitato, mwete utulivu. Leo ndio leo hapa. Rudi nyuma, kaeni kitako. Kwa kuanza programu yetu, tunamwalika kwa jukwaa naibu katibu mkuu wa CAF Bwana Hamad Masud Hamad kwa makaribisho maalum. Baada ya kufanya hivyo, yeye atamkaribisha mwenyekiti wa UPDP Haki. Moto, moto, moto! Peoples, NCCR. Mheshimiwa Ahmad Masud Ahmad, tafadhali katika jukwaa kubwa. Baada ya kuma wenye viti wa vyama vya siasa Tanzania, nikianza na chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa James Matia. Na waheshimiwa wa vyama vingine mlioko hapa, waheshimiwa makatibu wakuu wa vyama vyote ambavyo viko hapa, waheshimiwa manaibu katibu wakuu wa vyama vyote vilivyoko hapa, waheshimiwa
viongozi wa kitaifa wa ngazi mbalimbali wa vyama mbalimbali walioko hapa, waheshimiwa wabunge, wawakilishi, wazee, waheshimiwa wawakilishi wa taasisi mbalimbali zilizoko hapa. Assalamu alaikum. Waheshimiwa, mimi kazi yangu ni moja tu leo. Ni kukaribisha rasmi wageni wetu waliokuja hapa kwa kazi maalum. Mtakumbuka kwamba mkutano huu ulitangazwa muda mrefu, lakini mkutano huu hauna tofauti kubwa na ule uliofanyika Jumamosi Dar es Salaam katika viwanja vya Jangwani. Ni mashujaa wale wale waliokuwepo Jangwani ndio mashujaa wale wale wako hapa leo. Madhumuni makubwa ya mkutano huu, waheshimiwa, ni viongozi wetu hawa kuu wa vyama vyetu vya siasa kuja hapa wakawaeleza Wazanzibari utandu na ukoko mwanzo hadi mwisho wa yale yanayoendelea katika siasa zetu na katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamefanya kazi hii Dar es Salaam, wanafanya kazi hii leo hapa Zanzibar, na kwa mujibu wa ratiba kazi hii itaendelea Tanzania nzima. Hii ndiyo siasa safi. Hawa ni viongozi walioona kwamba dau nchi hii kama jahazi inaendeshwa kubaya. Wamekuja kukwambieni yanayotendeka ili muone wanaoendesha nchi hii kubaya ni nani, na pengine kwa nini wanafanya hivi, ili sisi tufanye maamuzi, kwa sababu nchi hii si ya chama kimoja. Nchi hii ni ya vyama vyote vya siasa na zaidi ni ya Watanzania wote. Kwa hivyo, waheshimiwa, ningekuombeni kwa heshima na taadhima, kila chama kitakachokuja hapa kinawakilishwa na mwenyekiti wake, atatoa salamu za chama hicho. Kwa mfano, akija Profesa Lipumba atasema haki, halafu atasema na maamkuzi ya vyama vingine. Akija mheshimiwa James Mbatia wa NCCR atasema la kwake kwanza, halafu atasema ya vyama vingine. Akija mheshimiwa Freeman Mbowe, yeye nafikiri mnajua anavyosema peoples, halafu ataendelea na vyama vingine. Hii ni kuonyesha tu kwamba viongozi hawa katika hili lao hili kuwapeleka Watanzania, Watanzania wenyewe wanakokutaka, si zaidi. Baada ya kusema haya, na kuombeni kwa heshima na taadhima, ni kukaribisheni, karibuni sana sana sana. Na hapa ndio Zanzibar, hapa ndio kibanda maiti, hapa ndio kibanda uhai. Huu ndo uwanja wa kidemokrasia. Naamini ingekuwa Dar es Salaam, uwanja huu kwa ulivyo, kesho ungetafutiwa mradi wa mabasi yanayo kwenda wapi? Bara. Uwanja huu ingekuwa tuko Dar es Salaam, kesho kutwa ungekuja mradi wa kujenga shule. Lakini haki, uwanja huu hakuna ruhusa ya mradi wowote zaidi ya mradi huu wa kuelimisha Wazanzibari na Watanzania yanayoendelea. Kwa hivyo, waheshimiwa, jisikieni mko huru, mko hapa na mambo ya Kizanzibari, mambo ya Kizenji mmeyaona. Kila mmoja anakoja kilo tatu. Na koja hilo, waheshimiwa, hamruhusiwi kulivua mpaka mnapofika manyumbani kwenu ama hoteli, na ukifika unamkabidhi mama, eh? Na hilo linabaki katika chumba chako cha kulala mpaka harufu ya maua yaliyowekwa humo inamalizika, na inamalizika kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya kusema haya, kwa heshima na taadhima kabisa, nataka
nimkaribishe mheshimiwa mwenyekiti wa UPDP mheshimiwa Fahmi Dovutwa, yeye anatuanzia dimba letu, aje atoe salamu za chama chake. Mheshimiwa Dovutwa, karibu. Naomba niwashukuru wale wote waliofanikisha mkutano huu. Ama naibu katibu mkuu wa CUF amesema kwamba wazungumzaji wataanza na maamkizi yao, halafu yatakuja yanayofuata. Kwangu mimi ambaye ni mwalikwa katika mkutano huu, sasa sisi kwetu tabia yetu, ukialikwa ukienda ugenini, kwanza salimia kwa lugha ile ya wenyeji wako, halafu utasalimia kwa lugha yako kwako wewe kuwaeleza ulikotoka. Kwa hiyo wenyeji wa hadhara hii ambao ni CUF, mtaamkia kwa maamkizi kwanza ya CUF. Haki! Bado. Au nimewashtukiza? Haki! Kule nyuma sijasikia. Hapa mbele nyamazeni nisikie nyuma kule. Haki! Yeah. Wenye hadhara hii ni NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi! NCCR! Upande huu bado. NCCR! Wenye hadhara hii, Chadema. People's! Bado huku sijasikia. People's! Sisi maamkizi ya UPDP kwa shughuli hizi, tutasema mko tayari? Mtajibu tuko tayari. Mko tayari? Mko tayari kuilinda nchi? Mko tayari kulinda maslahi? Jiandaeni. Be prepared for action. Ndugu wananchi, mkutano huu umeitishwa kupinga yale yaliyopitishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Yaliyopitishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, inaonekana dereva ameingia katika chombo, hajui chombo kinaenda wapi. Na dereva ni CCM na serikali yake. CCM na serikali yao wametangaza kwamba chombo ni katiba ya nchi hii, na wakatangaza kila anayetaka kusafiri aende akakata tiketi katika chombo hicho bila kusema chombo kinaenda wapi. Anayetaka kwenda katika mji wa serikali tatu amekata nauli.
anayetaka kwenda katika mji wa serikali mbili amekata nauli, anayetaka kwenda katika mji wa serikali moja amekata nauli. Sasa CCM ambaye ndio nahodha wa gari anatuuliza sisi abiria gari linakwenda wapi. Kila mtu anasema anakotaka kwenda kwa mujibu wa nauli yake, na nauli ni mawazo yetu tuliochangia katika tume ya katiba. Sasa nahodha ameingia katika ushabiki, anasema mnakotaka kwa mji wa serikali tatu mafuta gari haitoshi, mnaotaka kwenda katika mji wa serikali moja mafuta hayatoshi, mnaotaka kwenda kwenye serikali mbili ndo tutakwenda. Tunasema haiwezekani, mmechukua nauli yetu mtupeleke tutakako. Mko tayari? Are you ready? Are you ready? Tunataka muwafaka wa katiba tuitakayo. Walipokosea CCM na serikali yao kwamba tungeanza kuulizwa katiba na nchi, sera na mfumo tuutakao, sio kuanza na katiba halafu tunajadili mfumo. Tungeulizwa tunataka mfumo.